Za pole kwenu. Nataka nitumie nafasi hii pia kwanza kuambia kuwa uchunguzi wa chanzo cha ajali utaendelea na vyombo husika ili tupate taarifa kamili ya nini kilitokea. Baada ndege kuza kuingia kwenye maji yalianza kuingia kwenye ndege ndani, tukaanza kuomba kujiokoa. Bahati nzuri kulikuwa na wavuvi karibu ambao walikuwa na mitumbwi, walikuja kutusaidia kutuvuta kutoka ndani ya ndege na kutupandisha kwenye mitumbwi kutuleta nchi kavu.